tupaue sehemu hiyo iliyobaki. Hiyo ndio ahadi nayo itoa mbele yenu. Mimi najua nitakavyofanya. Pili, niwaombe wabunge wote wa CCM walioshiriki kwenye ujenzi, wengine wameteuliwa wanaendelea, wengine ni wapya, kazi hii lazima muwe sehemu ya kuikamilisha. Katika CCM wabunge wana vyombo vikubwa viwili. Chombo cha kwanza ni caucus ya wabunge wa CCM ambaye mwenyekiti wake ni waziri mkuu. Chombo cha pili, kila mkoa wabunge wanaotoka kwenye mkoa huo huwa wana kamati yao na uongozi wao. Nakumbuka hata hapa aliyekuwa mwenyekiti ni mama Mary Nagu, naye pamoja na kustaafu alikuwa ni daraja kati yenu na ofisi yangu kunieleza maendeleo ya ofisi. Nipitie kwenu kumpongeza sana mama Mary Nagu kwa utumishi uliotukuka tangu amekuwa mbunge na waziri mpaka anastaafu. Lakini pia najua kuna mbunge mstaafu wa Kiteto na namuona hapa. Lakini pia kuna mbunge mwingine Jitu na namuona hapa. Kwa hiyo nyinyi mliong'atuka, na katika siasa unang'atuka kidogo unarudi, mnamuona Seneka aling'atuka kidogo akarudi. Tutaendelea kuwaheshimu na kutambua mchango wenu. Na nyinyi ni mfano bora wa hawa ambao watafuata nyayo zenu. Kwa hiyo nyinyi mtajua nani atakayekuwa mwenyekiti wenu, lakini mimi nawakabidhi jukumu hilo kuendelea kuisaidia kamati ya siasa ili ikamilishe jengo hili. Nimalizie kwa kusema kwa ufupi. Yuko mgombea mmoja wa urais ambaye amekaa lockdown kwa muda mrefu, akawa anavaa barakoa kwa muda mrefu, kufika hapa amelewa uhuru kwa sababu amefika hapa hakuna lockdown, hakuna barakoa. Ulevi wa uhuru, anasema uongo na anatoa matusi ya ajabu. Jana ujuzi nimemsikia anasema eti mikutano yetu tunanywesha watu viburudisho, tunalazimisha watu kuja kwenye mikutano. Ulevi ni kitu kibaya, hasa ulevi wa uhuru. Ana uhuru wa kusema, lakini pia ana wajibu wa kusema ukweli. Chama kikubwa kama hiki chenye uwezo wa kuporomosha jengo kama hili, kama ofisi ya mkoa, hakiwezi kikakosa nguvu ya kukusanya watu, kwa sababu ni chama cha watu. Anadai kwamba yeye amefanya campaign mikutano mingi kuliko mgombea wetu wa urais na wote tunaomfanyia campaign. Naomba kumtajia sasa wanaomfanyia campaign viongozi tu peke yao. Tuna mabalozi 200,500 nchi nzima, na kila balozi ana kamati yake ya uongozi wa watu 10. Kwa hiyo 2,250,000 ukizidisha mara 10, 200,500 ukizidisha mara 10 ni 2,250,000. Ukiongeza wao wenye viti wa kamati hizo inakuwa 2,270,000. Hiyo ni ngazi moja tu ya uongozi ya shina. Hao kila siku wanafanya mikutano na naomba kura za Magufuli. 2,270,000. Sijazungumzia kamati za siasa za matawi, sijaongeza za kata, sijaweka za wilaya, sijaweka ya mkoa, sijaweka jumuiya za chama tatu, sijaweka kamati kuu. Kwa ufupi, kwa muundo wetu, viongozi wote wa chama, makata wabunge ni viongozi, madiwani ni viongozi wa chama, tunafikia watu 1,011,000. Ukikusanya na mikutano mikuu na kadhalika. Sasa hesabu hizo anazozifanya zinashangaza sana. Alafu akasema eti ana wataalamu wa utafiti. Na wanamwambia wamekusanya maoni nchi nzima kisayansi, eti atashinda kati ya 65% na 75%.
hakuna utafiti wa namna hiyo, labda mtu ambaye amevaa barakoa kwa muda mrefu. Ama utashinda kwa 65% au kwa 75%. Hata mwanamke akipata mimba ujauzito, ama ana ujauzito au hana ujauzito, hawezi kuwa katikati akawa na nusu ujauzito. Sasa swali la kisayansi, hao wataalamu wako wamekudanganya, inabidi waseme ama utashinda kwa 65% au 75%, sio kati ya 65 na 75. Huo ni utafiti uchwara. Kila eneo analogusa anachemka. Sasa nimpe taarifa, asome ilani yetu sura ya 10 inazungumzia namna chama ndani ya miaka 5 kitakavyoimarishwa. Chama hiki kikiwa legelege kama hivyo vikundi vya uchaguzi, nchi haiwezi ikaenda. Ndugu zangu, kwa mwaka huu tuna bahati mbaya sana. Sisi chama cha siasa tunashindana na vikundi 14 vya uchaguzi. Wakitaka kutukutana na mabarozi lazima waende kwenye ofisi zao, hawana mahala pa kuwapeleka. Nyie mliniona tena, niliwapeleka ofisi ndogo. Wanaingia kwa viyoyozi, wanakaa wametulia, kuna zulia. Kazi ya wana CCM, wajenge ofisi kabla ya kuomba uongozi. Nilipokuwa naweka jiwe Simanjiro, nadhani kuna tawi moja, katibu yuko hapo, ile ofisi mtoro wake, jengo likikamilika itakuwa ni jengo bora kuliko ofisi ya makao makuu ya chama chochote cha upinzani. Sasa sisi tumeamua miaka 5 ijayo, kwanza kujenga vyuo vya uongozi, na chuo chetu cha Kibaha kimekamilika, na kile chuo ni cha kisasa. Tutakiunganisha kwa mtandao ili mikoa yote hizi 10 mnazozitumia kwa mikutano tutaziunganisha kama madarasa ya itikadi. Unaweza ukashiriki mafunzo Kibaha, chuo kikuu cha uongozi, ukiwa hapa Manyara. Hiyo ndio CCM tunataka kuijenga. Mwaka 2022 tutafanya uchaguzi, na wewe mwenyekiti una jambo la kusema kwamba ndani ya miaka 5 ya uongozi wangu nimejenga ofisi. Na huu ni mkoa mpya, tuna mkoa mpya wa Manyara, tuna mkoa mpya wa Njombe, tuna mkoa mpya wa Songwe, tuna mkoa mpya wa Simiyu, tuna mkoa mpya wa Geita, na kwa Zanzibar mkoa mpya, kwa sababu Mjini Magharibi imegawanywa ikazaa mikoa miwili. Nyinyi ni miongoni mwa mikoa ambayo mnaanza sasa kutoka kwenye kupanga kwenye nyumba za wilaya. Geita wamekamilisha vizuri, Mzee Mangula mwaka jana ameenda kuzindua, na mimi naenda kumwandaa Mzee Mangula kwamba mnaelekea kukamilisha kabla mwaka kesho, lazima tuzindue hapa. Mwaka kesho kabla ya mwezi wa 6 jengo hili liwe limekamilika. Mwenyekiti, najua tutakavyofanya. Nawapongeza sana. Tunataka kuimarisha nyumba hizi za haki, lakini na mafunzo ya uongozi, kwa sababu Mwalimu alisema chama legelege huzaa serikali legelege, na bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba, na CCM ni madhubuti sana leo. Mwaka huo huo wa uchaguzi 2022 tutakuwa pia tunaadhimisha miaka 100 ya baba wa taifa kuja duniani, kwa sababu amezaliwa mwaka 1922. 2022 mwasisi wa chama chetu, tutakuwa tunasherehekea kutokea duniani katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya uchaguzi, na kwa wakati huo tunaadhimisha miaka 100 ya kuwepo kwa kiumbe binadamu mashuhuri sana, anaitwa Julius Kambarage Nyerere. Lakini mwaka 2027, miaka 7 ijayo, CCM itakuwa na jubilii ya miaka 50. Na kwenye ilani tumesema CCM ya aina gani baada ya miaka 50.
na wapo pole sana vikundi vya uchaguzi. Watasubiri sana. Hatuwezi tukashindwa kuendeleza kazi ya ukombozi wa taifa hili. Tumejikomboa kisiasa. Dr. Magufuli ameanzisha vita kali na leo amesema vita ya kujikomboa kiuchumi. Ofisi hizi sasa zianze kujadili namna ya kutoa uongozi kwa serikali ipigane vita hiyo mpaka tushinde. Na mimi nawahakishia Manyara ni miongoni mwa mikoa ambayo mtakuwa na mchango mkubwa katika vita hiyo ya kiuchumi, na hasa katika sekta za madini, kilimo na mifugo. Na hatimaye humo tutaingia katika uchumi wa viwanda hapa Manyara. Nawashukuruni sana sana. Nawapongeza sana wana Manyara, endeleeni kusimamia kazi hiyo. Mwisho kabisa, nawapongeza watendaji wa chama, secretariat, kwa kusimamia mipango ya aina hii. Na hapa nimtaje mama Kapambala. Huyu mama nilikutana naye akiwa Kigoma, niko kwenye tume ya uhakikishaji za chama. Nilipomwangalia niliona ana uwezo mkubwa sana wa uongozi. Na hapa Manyara tulikuwa na tatizo kidogo, kulikuwa hakuna mchaka wa kutosha. Nimemleta hapa, mchaka mmeuona. Na tunao akina mama saba makatibu wetu wa mikoa katika chama. Huyu hapa wa Manyara, tunaye mwingine Geita, tuna mwingine Singida, mwingine Njombe, mwingine Songwe, na mwingine yuko Pemba nadhani kaskazini, halafu na Rukwa. Wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kuamini wanawake ni kuamini katika maendeleo. Na kupongeza sana mama Kapambala na sekretarieti yako. Sasa natamka rasmi kwamba nimeweka jiwe la msingi kwa jengo hili muhimu sana, na nitaendelea kuwasiliana na nyinyi ili tuweze kukamilisha jengo hili. Asanteni sana kwa kusikiliza. Tunaomba sasa makamu mwenyekiti wa kamati na mjumbe wa halmashauri kuu aweze kutoa neno la shukrani. Karibu. CCM oye! Ndugu katibu mkuu Dr. Bashiru Ali, tunakushukuru sana kwa kukubali kwako kuja kutuwekea jiwe la msingi, kwani ilikuwa muda mrefu na mimi nilikuwa nakusumbua kwamba lini unakuja, lakini leo hayawi yamekuwa. Naomba tumpongeze. Ndugu zangu, kama alivyosema mwenyekiti wangu wa mkoa, jambo hili la kujenga ofisi hii kama ni kuibua na kama ni kutia moyo, aliyetutia moyo ni katibu mkuu tukiwa Simanjiro, tuliongea, lakini baadaye tulipofika Kiteto akatuuliza, nyinyi mmeanza nini, mbona mnaombaomba tu? Nakumbuka katibu. Lakini na sisi tukasema hapana, tukirudi huko Manyara nani mjini Babati, tuna jambo la kufanya. Ndugu katibu mkuu, tuliporudi hapa kusema ule ukweli chini ya mwenyekiti wetu Azizi wa mkoa, tuliunda kamati ambayo mimi ni makamu, na ninachomshukuru na naomba watu wote wajifunze hili. Sisi hatukuwa na hata shilingi moja, lakini kwa kutumia busara ya aliyekuwa mwenyekiti wa kamati kituunganisha na sisi, tukasema haiwezekani, kuna watu watatusaidia. Na hao watu ndio ulioambiwa kwenye taarifa yetu ya leo, na mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana, kwa sababu bila wao tusingeanza. Lakini vile vile nikushukuru wewe kwa kutambua usumbufu wangu kwako na hata wa kutaka kumalizia jengo, na leo umetuahidi hapa kwamba sasa hapa nyuma hii bati nayo pungua basi kuna namna wewe utafanya baada ya tarehe 28.
Mimi naamini, ninaamini tarehe 28 tukifanya vizuri jamani, wakati yeye anaangalia matokeo ya Manyara kwa ujumla wake, bila shaka na mimi atanipigia simu kwamba sasa naam ile kitu nimekubali. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Kwa hiyo nikushukuru wewe, ikikupendeza tulitaka tupite kidogo humu ndani angalau uone hizo room ilivokaa na watu wote. Kipindi tupale jamani, hii gorofa, hii gorofa moja tu, tuzunguke wote muone pamoja na katibu mkuu. Karibuni sana. Haya, shukrani pia aliweza kutuchangia ujenzi wa jengo kule Simanjiro kwenye matawi kata, wale mlio miguu mizuri pande. Ofisi tatu. Salome, kesho anza kutangaza. Watu kesho wajipange barabarani. Mpaka kumba, wakati raisi. My little, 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 my little,